Nani anaweza kuwa na nani atakuwa timekeeper wetu leo? Tuangalie ni saa ngapi? 11:17. So we have around 40 to 30, 37. No, it is 37. 43 minutes. Amen. Kumaliza because we have 1 hour na 17 minutes we have already used. Bwana apewe sifa. So how to know yourself? Ama kuna umuhimu gani wa kujua tumeokoka? Ningependa mtu atusomee 1 John 5:13. Sababu this is the major verse ama ile scripture nzuri sana kuelezea kitu ya kwanza, huwezi ukapoteza wokovu wako, na kuelezea ya pili, hauwezi poteza. Okay, unafaa kujua umeokoka. Mtu mwenye ako na Biblia ya King James, ningependa tusomewe tutumie King James. First John 5:13. Namtaka kama King James. Somea simu. Hata nani yako naye? Uko na King James, tusomee King James. These things I have written unto you that believe on the name of the Son of God, that you may know that you have eternal life, and that you may believe on the name of the Son. Mtu hapo na Kikuyu, haraka tusomee the same verse. Imefika hapo, ndio maana tunachaguanga King James, sababu hiyo haijamaliza. Ama mmesikia hivyo? Haijamalizia, imekatia nusu, na hiyo ingine wakatoa. Sijui kwa nini walitoa, na wametoa ile basi ile kifungu inasema tuendelee kumwamini, sababu wakati umeamini unafaa kuendelea kumwamini. How can you continue believing Jesus Christ? How please? How can you continue? Unawezaje endelea kumwamini? Tuko hapa. After umeokoka kwa sababu uliamini. Si ni kweli? Alafu wakati uliamini, John anasema nimemwandikia haya ili mkaweza kujua mko na uzima wa milele kwa sababu mliamini jina la mwana wa Mungu. Haleluya. Amen. Alafu ikawekwa semicolon, akasema ili mjue mko na uzima wa milele. So mtu yeyote ameokolewa ako na nini? Ako na uzima. Uzima mgani? Uzima mwenye Yesu ulifanya Yesu afufuke. Ni nani alifanya Yesu afufuke? Ni nani? Ni nguvu ya Mungu. So Roho Mtakatifu alifanya kazi ili Yesu akaweza kufufuka. How are we saved? We are saved because we believe the death, burial and resurrection. Si ni kweli? And this is what we call the gospel. After we believe the gospel, ama wakati tumeamini ile habari njema, injili, tunafanywa watakatifu ama right with God, haki na Mungu. Na tukifanywa haki na Mungu, pia tunapatiwa nini? Eternal life. Eternal life. Kama inaleta shida kidogo. Tunapatiwa eternal life. Tunapatiwa eternal life wakati tumeamini kazi ya msalaba. So mtu yeyote mwenye ameokoka na ameamini kazi yenye Yesu alifanya msalabani, kufa, kuzikwa na kufufuka. Alikufa kwa dhambi, alimwaga damu, alifufuka baada ya siku 3 kwa uwezo wa Mungu. Ile uwezo wa Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye hufanya kazi katika siri na haonekani, lakini kazi anafanya.
wakati tunaamini kufufuka kwake, tunapatiwa uzima wa milele. So namwandikia haya ili mlioamini katika jina la Yesu Kristo, na ambao ili mkaweza kujua mumepatiwa uzima wa milele, na ili mkaweza kuendelea kumwamini. Jina la Bwana lisifiwe. So if you are saved, you are supposed to continue believing in Christ Jesus. Unanipata vizuri? Kama umeokoka, unafaa kuendelea kumwamini Yesu. How can you continue kumwamini Yesu? Hiyo ndio ilikuwa swali yangu. Unawezaje endelea kumwamini Yesu? Okay, acha niulize mara ya pili. Ama ni simplify kidogo ile isikuwe ngumu. Wakati tuliamini na tukaokoka, tuliamini nini? That Christ died for our sins. Good, tuliamini Injili. Si ni kweli? Na tumeambiwa muliamini, wakati muliamini Yesu Kristo, mulipewa uzima. Mjue mko na uzima. Na mumepewa uzima kwa nini? Ili mkaweza kuendelea kumwamini nani? So tunafaa kuendelea kuamini nini? Injili. Jina la Bwana lisifiwe. So after you are saved, you need to hear more about gospel. Hallelujah. Kama sasa kuna watu wameokoka, lakini ukimuuliza Yesu alikufa siku gani, alifufuka siku gani, hawezi kuelezea kwa sababu hajui. Si ni kweli? Lakini si kusema kwa sababu hajui ile siku Yesu alikufa na alifufuka, si kumaanisha hajaokoka. Ameokoka. So anafaa kuendelea kufanya nini? Kusikiza, ili aweze kubelieve that I am really saved because he died and he rose on that day after 3 days. Amen? Kwa sababu utajua hii siku tatu ni siku gani. Lakini watu wengi wameokoka saa hii. Ukimuuliza alikufa siku gani, bado tunaenda na ile ya Catherine na pagans ya siku ya Friday akafufuka Sunday. Kweli ama uongo? Hiyo ni uongo. Lakini tunajua alikufa, akazikwa, after siku tatu akafufuka. Lakini kwa sababu hatujasoma, hatujapata ile kuelimishwa. Amen? Bado tunaamini ni ile siku tatu, alikufa Friday, akafufuka Sunday. Hiyo ni kweli ni siku tatu? Si siku tatu hazijafika. Amen? Bwana asifiwe. Baada hiyo ni siku moja na nusu. Ukihesabu hivyo. Lakini ukiendelea kumwamini Yesu, utaweza kunakiri ya kwamba kuwa Yesu alikufa siku fulani. Hata kama dunia inasema Friday, wewe unajua ukweli. Because we should not say what the world says. Hallelujah. We need to say what the Bible exactly teach. Amen? Now for you to know that, you need to study. For you to study, you need a teacher. Hallelujah. Akufundishe kweli ujue, ili hata wewe ukishuhudia mtu like sahi Alice, ukiulizwa na Yesu, unasema Yesu alikufa siku. Unajua hivyo ndio wale watu wanapenda sana kuagi mambo ya Mungu anasema. Si mnasema alikufa siku tatu? Tuambie kama hiyo ni siku tatu. Alikufa saa ngapi? Unamwambia saa 9. So alizikwa saa ngapi? 6 jioni. So alizikwa Friday 6, So siku moja inaisha ni 24 hours, Siku moja inaisha wapi? Saturday. Hiyo ni siku moja. Siku ya pili inaisha Sunday, lakini Sunday mnakuwa mkielekea kufufuka. Kweli hiyo ni siku ngapi? Ni siku moja na nusu. Haijafika hata siku mbili. So wale watu wanataka sana kuambia ile dini mnaamini hamuijui kama Waislamu, watakupeleka pale, na kama hujasoma vizuri watakuweka kwa mtego, na kweli utaona hata wewe humjui Yesu. Sababu Waislamu wanatuambia hivyo. Mnasema nyinyi Wakristo sisi tunajua Yesu kumuliko. Mnapata? Kwa sababu huyo ni kitu ya kwanza wanakuletea, wanakwambia Yesu hakukufa. Alikufa. Alikufa siku tatu. Siku tatu alikuwa kaburini. Anakwambia nipruvie kwa maandiko. Una proof, unasema alikufa Good Friday, akafufuka Easter Sunday. Anakwambia muhesabu. Mkihesabu inakosa kufika. Anakwambia si ndio maana namwambia namjua Yesu ambaye ni Isa kuliko na kweli utamfuata kwa sababu haujasoma
vizuri. Jina la Bwana lisifiwe. Ndio maana tunahitajika, after we believe the gospel, we need to understand that gospel through believing. Hallelujah. Ndio maana hata mchungaji wakati anahubiri hata sema ati saa hii nilijua gospel, nimeamini gospel, sasa nahubiri kingdom. We all preach the gospel. Amen. Amen. Hallelujah. Hakuna kingdom tunahubiri. We preach the gospel. Sababu Biblia imetuambia, na huyu ni John, huyu ni Apostle John, who had a lot of revelation of Christ Jesus. Ukisoma mambo ama historia ya John, utajua John kweli alikuwa na historia kubwa na pia akakuwa na revelation. So John knew Jesus personally na akamjua Yesu through revelation. So John na Peter, John akona ufunuo mwingi. In fact ndiye ameandika kitabu cha Ufunuo. Amen. Kwa sababu walifunuliwa. So akikwambia that you believe, when you believe the gospel, you are saved and you have eternal life, and that you may continue believing the gospel. Tunaelewa? So hata kama tumeokoka na niko na miaka 50 nikiwa nimeokoka, pia nahitaji kuamini nini? Injili. Hallelujah. Paul after that 5 years ya kuokoka na kuhubiri sana na kuandika vitabu mingi sana, alimalizia watu wa Philipia akamwambia aje, I need to know Christ and the power of his resurrection. Anajaribu kujua nini? Wokovu, Yesu akisulubiwa na nguvu ya kumfufua, kwa sababu hakuna kitu kingine tunafaa kujua. Nothing else, only gospel. Tunapata? Hallelujah. Sababu wakati mtoto amezaliwa hakuangi amejua maneno mingi, so anafaa kuendelea kupatiwa chakula ili aweze kukua na aweze kukua mtu anaweza jitegemea pia yeye. Tumepata hiyo? Amen. Amen. Kitu ya pili, basi ya pili yenye tutasoma katika kitabu cha 1 Timothy 2 verse 4. Tuone pia Yesu pia Paul alisema nini kuhusu kuokoka. Hapo ni John amesema. So tuone naye Paul anasema nini. 1 Timothy 2. Maana tunasoma King James kwa sababu zingine zinatoanga. Zinasema that verse is omitted. That unapata? So hutaelewa vizuri. Kama ukisoma NIV, hiyo verse tumesoma, hauwezi pata ikikwambia that you may continue. Haitakwambia imekatwa na imeondolewa. So wale waliondoa, sitaki kujua walikuwa wanataja nini ama wanataka nini, lakini walikuwa wanataka tusiendelee kumwamini nani? Yesu Kristo. Tuanze kuhubiri vitu zingine. Tuanze kuhubiri kingdom, tuanze kuhubiri baptism, tuanze kuhubiri vitu zingine, lakini kila kitu iko based na the gospel. Tunaweza somewa? Who will have all men? Soma kwa sauti kidogo. Who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth. Jina la Bwana lisifiwe. Hebu tusomee ili tuone ni nani huyo. Who will? For this is good. For this is good and acceptable. In the sight of God our Savior. In the sight of God our Savior. Who is God our Savior? Ni nani Mungu mwokozi wetu? Ni Yesu Kristo. So wale wanapinga ati Yesu si Mungu, ni Mungu. He is God our Savior. Jesus is God saving human kind. Hallelujah. Tunapata Yesu ni Mungu akiokoa ulimwengu. Haya, na ndiye anapenda, ama mapenzi yake ni gani? Mapenzi yake ni ati watu wote wapate kuokolewa. Amen. Alafu wakiokolewa wafanye nini? Wameokolewa, yes. Wakimaliza kuokolewa anataka wafanye nini? Who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth. Oh, and to come into the knowledge of truth. Tusomee ya Kikuyu. Bwana asifiwe. Hallelujah. What is the will of Jesus Christ? Jesus Christ, ambaye ni God our Savior.
His will is Jesus. Anapenda nini? All men to be saved. So kuna mtu ambaye atasema ati mimi si wa kuokoka. Yeye anapenda watu wote wapate kuokolewa. And after kuokolewa waende to the next step. Next step ni gani? To know or to have knowledge of truth. Si kweli? Knowledge of truth. Kikuyu ni kusema hivi. Jesu ri niwe Ngai muhonokia witũ ũrĩa wendaga andũ othe meke atĩa? All men to be saved. Tuko kwa topic yetu si ni kweli? Alafu wote hao wameokoka wote. After kuokoka kuna kitu kingine anahitaji. Si kuokoka tu. Lakini ile kitu anahitaji si kazi. Kitu ya kwanza anahitaji ni nini? To have the knowledge of truth. Hebu jiulize, hii kusema knowledge of truth ni kusema nini? You can have knowledge but not according to the truth. Who is truth? Jesus Christ. Yesu alisema I am the truth. Si ni kweli? So anakuambia nini? To have the knowledge of Christ. Hallelujah. How can you have knowledge of Christ? Remember, Christ is also the word of God. Si ni kweli? So ni nini hii tunajaribu kuambiwa na hiyo verse Paul aliandika? All men Jesus made them to be saved. Ni yeye anawaokoa through grace. Si ni kweli? Lakini wakati tu wameokoka wanahitaji kukuja kwa knowledge. Knowledge na Kiswahili ni nini? Hekima ama ufahamu. Wakuje katika ufahamu wa kweli, kwa sababu kuna ufahamu usio wa kweli. Tunapata huo ufahamu wa kweli. Kweli ni nani? Ni Yesu. Yesu tena ni nani? Ni neno la Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. So you can be saved, but wakati uliokoka tu umeachana na kujua ufahamu. So unajua nini? Kama hujajua ukweli, umejua nini? Remember sana tulisoma topic inakaribiana na hii. Kama hujui ukweli, unajua ni nani? L-I-E. Si ndivyo? Unajua uongo. Kama hujui ukweli, unajua uongo. Uongo ni wa nani? Who is liar? Devil. Si ndivyo? That's why he is devil, not Lucifer now. He's devil. Lucifer was an angel. Devil is. In fact, jina devil inamaanisha yani mtu wa kudanganya, yani mdanganyifu. Hallelujah. Tunapata. So, kama hutakuja kwa knowledge of truth, you can have the same knowledge but not according to the truth, meaning knowledge of lie. From who? Devil. Tunapata. Amen. So, ukitaka kujua ukweli wa Mungu, ambapo Mungu ni Yesu Kristo, ni neno yake, lazima ukae vizuri, ufundishwe. Si ni kweli? Tunapata. So after how to know you are saved, you need to know the truth. You cannot be saved na wewe hutaki kujua ukweli. Ukiwa you are saved, you need to know the truth, because the truth will give you assurance ya kwamba you are really saved. Tunapata sasa? Amen. Kujua umeokoka utajua kwa sababu umejua ukweli. Kama hujajua ukweli, hautajua. Shetani atakuja kama uko na knowledge from this guy ambaye ni shetani, atakudanganya, ataanza doubt. Anakwambia kama umeokoka, si macho yako bado iliona. Na tunaambiwa kama umeona bado macho yako inahesabiwa, hiyo ni dhambi. Hiyo ndio uongo shetani anakuletea. Amen. Because you are not come to the knowledge of truth, who is Jesus Christ.
meaning what? Wakati umeokoka unafaa kusikiza nani? Shetani ama Yesu? Kila kitu shetani akikuja sitaki kukusikia. Ukumbuke dhambi ya kwanza ilifanyika kwa sababu Hawa alipatia masikio yake nani? Shetani. Kwa kumpatia tu sikio ili amsikize akafanya dhambi. Amen? So wakati umeokoka na pia unapatia shetani masikio yako. Unajua shetani anakuja, unajua ako in the spiritual world. Amen? And if he is in spiritual world, God is also in the spiritual world. We are born in spiritual world. Si wakati tuliokoka tumezaliwa wapi? Dunia ya kiroho. Nani yako katika dunia ya kiroho? We have two worlds in the spiritual world. Mnanipata? In the spiritual world, mali tumezaliwa kwa dunia nyingine. Hallelujah. Lakini hii dunia ni dunia mbili, lakini ziko ndani ya dunia moja. Hii dunia moja inaitwa spiritual world. Lakini iko na kingdom mbili zinatawala pale, ama influence, nguvu zenye zinatawala. We have God, hallelujah, yenye tunaita Holy Spirit. Mnaelewa sasa? Na tuko na devil mwenye anashikilia nini? Evil spirit. Kwa hivyo wakati wewe umezaliwa kwa dunia hii ya kiroho hii dunia. Amen. Unaweza sikia shetani? Yes, kwa sababu you are in the spiritual world, mahali yako. Unaweza sikiza Mungu? Yes. So ni wewe kuchagua tena kwa ile dunia. Ile kitu shetani hataweza kufanya, hawezi kutoa kwa ile dunia sababu tayari ushaingia. Amen. But he can control you if you have not come to the knowledge of truth. Kwa sababu ukielewa vizuri utagrow in this world. Amen. And this is the powerful one. Hiyo iko na nguvu kwa sababu ndio iko na Mungu. Ni vile hata shetani pia ako kwa ile dunia ya kiroho. Tunapatana sasa. Ndio maana tunahitajika kujua ukweli. Once tumejua ukweli, kwa hii dunia ya kiroho we can enjoy the environment. Kwa sababu tunajua shetani. Amen. Na wale watu wamezaliwa vizuri, hawapiganagi na shetani na mikono. Hawapiganagi na shetani na maombi. Amen. Shetani huwezi kuombea yeye. Atuombe. Yesu aliomba siku ngapi? After kuomba 40 days, nini kilifanyika? Akimaliza tu 40 days, shetani akakuja. Kama shetani anaogopa maombi, sidhani angekuja kwa Yesu. Sababu Yesu alikuwa ameomba ya kutosha. Amen. So maombi haiwezi kufukuza na shetani. Shetani anafukuzwa na nini? The word of God. Amen. So the more you know the word, ni hivyo shetani ana kutorokea. Kuomba utaomba, shetani yakupige kofi. Kubafu unaombea nani? Amen. Sababu unajua maombi ni yako ili uweze, kwa sababu umezaliwa katika hii dunia. Sawa sawa? Ili uweze kukaa vizuri hapo kufellowship na nani? Na Mungu. Maombi si ya kufukusha huyu, kwa sababu unamfukuza wapi na hawezi toka. Huko hapo hawezi toka. Na by the way najua na aliuliza Yesu. Hebu imagine watu wanapigananga na shetani mwenyewe aliuliza Yesu aje. Yesu, kwa nini unakuja kutufukuza kabla ya wakati wetu? We know our time. Pole tu. Wewe usikuje. Unajua wewe ni Mungu. Amen. Lakini wakati wetu haujafika. Na Yesu akamwambia sina haja na nyinyi. Lakini tukubalie kutoka kwa huyu mtu, kwa sababu wewe uko na haja na binadamu. Wewe uko na haja na huyu binadamu. So sisi tutoka kwa huyu binadamu tuingie kwa wale nguruwe. Usidhani, usicheze na shetani. Anaongelesha Mungu, si binadamu. Amen. So wakati umezaliwa hapa, maombi si ya kufukuza shetani. Hata ukiomba 21 days ama 40 kama Yesu, asubuhi shetani atakukujia na breakfast. Amen. You are praying but you don't have the word of truth. Hallelujah. Because the thing that make you free and you will be free indeed is Jesus Christ. Who is Jesus Christ?
the word of God. So the moment you know the word of God, wakati unajua neno ya Mungu, you are free indeed. Shetani hawezi kukukaribia. Amen. Hallelujah. Na Biblia inatuambia karibieni Mungu. How can you be close to God if you are in the spiritual world? Umesaliwa hapa. Wewe uko hapa Hallelujah. Amen. Uko hapo Si umezaliwa huko? Hata kama tuko na wewe hapa, bado uko kwa hii dunia. Kwa hii dunia. Ukiwa kwa hii dunia, unawezaje karibia Mungu? Through knowing the word of truth. Tunapata. Na wakati unajua Mungu, unakaribia Mungu zaidi, shetani naye anatoroka. In fact, shetani anafaa kutoroka tu akikuona. Na ndio maana wale vijana wa Sceva, 7 sons of Sceva, walienda kufukuza shetani wakidhani hata wao wanajua cooperate in the spiritual world. Amen. Waliulizwa aje na demons. Yesu tunamjua. Amen. Na Paul mwenye anahubiri Yesu tunamjua. Nyinyi ni akina nani? Tuambieni nyinyi ni akina nani? Na wale watoto wa Sceva ambao walikuwa priest. Si eti walikuwa tu watu wa kawaida. They were priest. Walilelewa katika nyumba ya Mungu ile inaitwa hekalu, wakakulia pale. Baba yao walikuwa a high priest. Amen. Lakini hawakujua hii dunia vizuri. Sababu hawakuwa wamezaliwa na hawakuwa wanajuana na Mungu. Amen. So wakati waliulizwa nyinyi ni akina nani? Nao wacha niwaulize. Yesu saa hii akikuuliza na umeokoka, ulizwe na shetani, who are you? Utamwambia yeye nani? Najua hapa kuna watu wataanza kumwambia, I am Stephen. You ni Stephen. Atakuuliza, ndio Stephen alichapwa? How are you supposed to? Unafaa kurudishia shetani, kujibu shetani yeye ni nani? You are the son of God. I am the son of God. Who is the son of God? Jesus. Amen. So, shetani akisikia huyo anajua ni mtoto wa Mungu. Watoto wa Mungu, Mungu amenikanya kuwakaribia. Hiyo ndio tutashinda shetani, si maombi. Tunaelewa? So, wale watoto wa Sceva, wakati walishindwa kuelezea vizuri. Amen. Demons ziliwafanya aje? Ziliwachapa, zikawanunulia nguo, wakiwa uchi, wakiwa 7, wanaume 7 wanakimbizwa sokoni na mtu mmoja mwenye alikuwa na demon. So ungedhani ni nani wazimu? Kati ya yule mmoja na wale 7 hawana nguo na wanamwaga damu kwa sababu walitolewa ndevu. Ungedhani ni nani mwenda wazimu? Ni nani yakapossess na demons? Huyo anajikula kwa ndevu. Si ni wale 7? Lakini walikuwa wamekwenda kufukuza nani? Shetani. So, najaribu kusema hivi ili tuone umuhimu wa kujua how to know yourself and the power which is in when you know you are really saved. Wakati umejua kweli umezaliwa na you have come to the knowledge of truth, shetani hautamuogopa. By the way, shetani hata hamtabishana. You don't have to argue with the devil. Amen? Because in the kingdom you are, the kingdom of God, it is powerful than his kingdom. Amen? Utamtambua kitambo sana. Na utamwambia, unajua si ati shetani, umetoka wapi? Unajua watu wengine wanaongelea shetani. Ulitoka wapi? Mombasa. Ulikuja na nini? Basi ya Tamika. Ameona hizo vitu kwa television. Na unaitwa nani? Mimi naitwa yule jini mkubwa Sheba. We don't have time of that. Amen? Hallelujah. Hatuna hiyo wakati. Hatuna hiyo wakati wa deliverance. We are delivered when we are saved. Amen? Amen. Deliverance is preaching. Si kupiga mtu makofi na ngumi. Deliverance is in the word of God. When you preach the gospel, you are delivering people. Hallelujah. Because you are being delivered by the word of God. And they will be free indeed. Jina la Bwana lisifiwe. Wakati tumejua hii ukweli, tunaacha kupelekwa hivi na hivi. Yaani hata upepo wa shetani. Maybe kabiashara yako ishi. Watu waanze kukwambia, umekosea Mungu. Unajua kuna time nilikoncheka hapo. Nilikuwa nyumbani. Rafiki yangu akakuja kunitembelea. Na ile maombi ya nyuma, tulikuwa na mama Vini walikuwa. Ile maombi yule mchungaji aliomba sana.
aliambia Mungu, kama Pastor Steve amefanya makosa na Mungu ndiwe unamwadhibu, Mungu tunakuomba ifike mwisho, tunaomba msamaha kwa ajili yake. Akaendelea akaniambia tena, kama ni shetani amemsumbua kwa ile kazi anakufanyia, Bwana tunakemea shetani saa hii, toka kwa hii nyumba, toka. What for? In fact, kama ni mgonjwa nilikuwa nacheka kwa sababu yule mtu tu ni kama wale vijana waskeba, hajijui. Amen, hallelujah. But later on, wakati nilimhubiria Injili, aliniletea domereli, akaniambia ati Mungu amesema, alitumana. Si ati nikahadithi na peana, hii ni vile alitumana, akasema mimi nitakufa. Mungu amesema ataniua. Yule Mungu alikuwa ananiombea ili mimi niishi kumtumikia. Tena Mungu amepatia ripoti nyingine, mwambie nikamuua kwa sababu wanapiga wakulima. It's a prophecy. Wewe ungesema nini kama ni wewe? Hallelujah. But when you stand in the gospel, hautetemeshwi na hizo maneno. By the way, unaangalia wakati wanakupatia hiyo prophecy, unawaambia umebakisha kachai uniongezee. Sababu huna shida na hiyo. You know who you are. Amen? Amen. And as he is, so are we. Biblia inatuambia in the book of John, 1 John 4:17, inatuambia vile Yesu alivyo ndivyo tuvyo. Amen? So he is in heaven. Where are you? You are in heaven. That you can only know when you come to the knowledge of truth. Amen? But if you don't have the knowledge of truth in you, nakwambia ile maneno Mama Grace utapitishwa huku juu. Unajua wachani ni wengi. Utafikishwa pande hii na ile nyingine na wale watu. Amen? But when you know who you are, hauogopi. Amen? Hauogopi ati kwa sababu unaenda Thika Road na keno kuna black spot. Black spot naiambia foolish. Black spot ni nini? Kwa mtu hapo katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Wewe haujui hizo vitu. Because you know who? God, and you have the truth of the knowledge of truth. You know him well. Bwana akuze sana. Amen. Okay. This knowledge, this knowledge, let us see this knowledge. What is this knowledge? In the book of 2 Timothy 3:15. 2 Timothy 3:15. We need to change. Lazima tubadilike. If we know really we are saved, lazima tubadilike. Lazima we renew our mind. Akili hitu no ginya ciero hiyo. Nero homothe. Wa Ngai. Uria twaciarirwo thamaki-inĩ wake. No ni twamenya ũhoro wa ma. Tuthomerwo. Tunaweza soma Kikuyu, then tusome Kiingereza. 2 Timothy 3:15. So we can examine what is this knowledge. Ukamenya ati wata hindi ĩrĩa warĩ kana ũire ũmenyete maandĩko marĩa matheru marĩa mahotaga gũkũũhĩgia nĩguo ũkahonokio nĩ ũndũ wa kwĩhoka Kristo Jesũ. Bwana asifiwe. Amen. This is Paul. Kama ile mtu anatusomea Kiingereza kama amefika tusomee. And that from a child thou hast known the holy scriptures, which are able to make thee wise unto salvation through faith which is in Christ Jesus. Bwana asifiwe. And from kutoka wakati ulikuwa mtoto, huyu ni Paul anaandikia nani? Timothy. Timothy alikuwa nani? Alikuwa mtoto wake Paul, alimzaa. Lakini hakumzaa kimwili. Alimzaa kupitia nini? Injili. Bwana asifiwe. Akamwambia tangu wakati ulivyokuwa mtoto Timothy, umekuja kujua the holy scriptures. You have known the word of hallelujah. Because you know what? The word of God is contained in the Old Testament. Amen. Mnanipata vizuri? The word of God is contained in the Old Testament. Yani neno ya Mungu ni agano ya kale. Tunaelewana? Matthew, Mark, Luke and John imebeba nani? Christ.
Hallelujah. All epistles. Kutoka kitabu tunaita ya Acts hadi kitabu tunaita Revelation imebeba nini? The knowledge of truth. Mnanielewa? Hizi vitu. And one more time. The word of God is Old Testament. Ni ile agano ya kale. Na ndio tunaitanga scriptures. Sawa sawa? Na ndio inaitwa maandiko matakatifu. Inaitwa matakatifu kwa nini? Kwa sababu ilipeanwa through the Holy Spirit of God. Amen. But huwezi niambia, okay, acha niache. Word of God is contained in the Old Testament. Na kutoka kitabu cha John kinatuambia in the beginning there was word and the word was with God and the word was God. Hallelujah. So tukisema neno ya Mungu tunaongea kuhusu Old Testament. But who was in the Old Testament? John 5:9 inasema hivi, you search the scriptures because in them you think you have eternal life. Amen. But they are they that speak about me. Ni Yesu alikuwa anajibu Wayahudi. Akamwambia mnasoma Old Testament, mkidhani Old Testament kuna uzima wa milele. But hayo maandiko, those scriptures, hiyo habari ya Mungu, the word of God, ile imeandikwa yote, imeandikwa kwa ajili yangu. Mimi ndiye uzima. Now is Christ speaking to Pharisees. Tunapata? Akamwambia Old Testament ni nini? Christ. Hallelujah. After wakati ameenda, hatukubaki na yeye. Tulibaki na yeye spiritually through faith. Through faith in what? When we hear the knowledge of truth, the gospel. Mnanipata? Hallelujah. So wakati tunasema hizi vitu, tunasema Christ in Old Testament, Christ in human body. Tunaelewa? Knowledge of truth, Christ after resurrection. Because when you knew, yani wakati umeelewa hizi vitu, hautachanganywa tena na Biblia. Utajua wakati tunasema word of God ni wakati Yesu alikuwa amefichwa. Amen. Wakati tunasema Christ ni wakati Yesu aliingia, neno yote ya Mungu ikaingia ndani ya mwili. Bwana asifiwe. So Matthew, Mark, Luke and John ina contain Christ in human body. Amen. Then Acts to Revelation inatuambia the knowledge of truth. Who is truth? Jesus. Who is the word of God? Christ. So all the Bible contain Christ. Hallelujah. Ni vile kulingana na wakati tofauti anaitwa majina tofauti, lakini ni mtu mmoja. So Paul anaambia Timothy hivi, kutoka ukiwa mtoto ulijua the scriptures, maandiko. Ulijua the word of God. Meaning ulikuwa unasoma Genesis up to Malachi. Hallelujah. Lakini hiyo kitu yote ulikuwa unasoma, hiyo ndio inakupatia uwezo, hallelujah, ya kuokoka. Mimi when you read the Old Testament, inakuleta mahali, inakusafirisha. Kumbuka in the book of Galatians inasema hivi, before the faith came, we are in the heart of our custodian, our schoolmaster. Who was our schoolmaster? Old Testament. Hallelujah. So before the faith, who is faith? Jesus, author and finisher of our faith. Imani yetu ni nani? Ni Yesu, mwanzilishi na mwenye alimalizia imani. So kabla ya imani kukuja, kabla ya Christ kukuja, the word of God was in the law. Hallelujah. So the law was Christ, but in typology, shadow. Hallelujah. So Paul anaambia Timothy hivi, ulijua neno ya Mungu, scriptures zenye zinakufanya wakati umeshikwa na scripture kuja bid'a. You know, Mama Jimmy acha leo nikutumie. Simama. Tukimalizia. Yes, weka Biblia chini tu. Tafadhali. Mama Jimmy nimemtambua kama Yesu. Sawa sawa. Na mimi ni sheria. Amen? Yes. So, nitumie. Shiko kuja. Shiko kapa. Mama nitika tu face watu. Sio baba. You are Christ. Na si tu kusema you are Christ. Christ is in you. Shiko na yeye ndiye New Testament believer. Tunapata? Sababu New Testament is the blood of Jesus.
So when you believe Christ, the New Testament is in you, Masai. Tunaelewa? So Shikundi a New Testament. Mimi mkimuita believer, mkimuita saint, mkimuita Christian, bora da Yesu ako ndani. Lakini huyu ni Yesu akiwa na mwili. Amen? Na mimi ni Yesu akiwa amefunikwa Old Testament. So what Old Testament ilifanya watu? Huyu ndiye Bidan. Amen? Na huyu ni kijana ambaye ako Old Testament kama tu mtu wa kimwili, hana roho. So ilitumika nini? Ilitumika sheria, Old Testament scriptures, kupeleka kwa nani? Kwa faith. Who is faith? Jesus. Amen? So kabla ya Yesu kukuja, sheria ilikuwa inatushika mkono, inatupeleka kwa nani? So ile Paul anaambia Timothy, anamwambia this is my son. So Timothy was son of Paul. Amen? So huyu kijana wangu, na nikimwelimisha nitamwambia hivi, umejua vile mimi nilikubeba kama sheria, kama Old Testament scriptures. Amen? And I was able at that time, hiyo wakati nilikuwa na nguvu mnanipata ya kukupeleka kwa nani? Kwa Yesu. Kwa sababu Yesu ni nani? Ndiye Mwokozi. Hallelujah. We can only find salvation in Christ. Wokovu wetu tutaupata kwa Yesu. So ili uokoke, lazima scripture zikushike kama sheria. Hallelujah. Zikupeleke pole, ikufikishe kwa nani? Ikikufikishe kwa Yesu. Amen? Sasa tunasoma Romans 10:4 inasema Christ is the end of the road. Hallelujah. So akifika tu hapa, wewe ulikuwa unanishika kwenda huko, umekufa. Sheria imekufa. Ni nani anatawala? Faith. Who is Christ? Tunapata akiingilia kwa faith kwa sababu ameamini faith. Amen? Anaombeana in the New Testament. Si upeana hapo mbele. So he is a new creature. Anajua sheria akiwa huko. Amen? Lakini ile sheria zote ndizo alisoma ikamfikisha kwa nani? Kwa imani ambaye ni Yesu. Hallelujah. As New Testament, wakati Mungu anawaangalia haoni wa binadamu, anaona nani? Jesus. Amen? Kwa sababu wameoshwa na damu ya nani? Ya Yesu. So wale ni nani? Ni Yesu. Praise be to God. We are brothers of Christ. To them that believe, He gave them power. They believe who? So this one believe. Huyu ameamini yeye. Wakati ameamini Yesu, Yesu anapatia nguvu ya kufanya nini? Ya kumfanya mtoto wa Mungu. So amewekwa upande mwingine, si kama vile alikuwa kwa sheria. Bwana asifiwe. Lakini sheria ilikuwa na nguvu tu wakati ilikuwa inakuelimisha kukupeleka kwa Yesu. Jina la Bwana lisifiwe. Kaeni chini na barikiwe. Sisi tupapigie makofi tu appreciate. Illustration ni mzuri. Sometimes illustration inakufundisha, inakufungua, unaona ni nini huko. Amen? So sheria iko na nguvu kuelimisha mtu kwa imani. Kwa imani. Wakati umefika kwa imani, imani inakufanyia kila kitu, kwa sababu imani pia, ukumbuke wakati alikuwa amesimama hapa kama Yesu. Amen? The grace of God. So grace inakufanyia kila kitu, si kazi yako. Kitambo sheria lazima mungeendanisha na sheria ikushika mkono. Ukiacha sheria, sheria inakutupanisha. Unahitaji kondoo ili ya kurudisha kwa jina la Bwana lisifiwe. What is it? So when we know we are saved and we come to the knowledge of truth, hatuwezi danganywa. Hii ni kitu tunafaa kujua kustika kwa maindi zetu. Tumebadilishwa. Sisi kama wale watu. Sisi kama wale wengine. Amen? So wakati tunasema Moses hakuwa ameokoka, hakuwa. Hata tukimpaka mafuta na tuseme aliongeleshwa na Mungu na aliongeleshwa, hakuwa ameokoka. Kwa sababu Yesu hapo amefika. Kufika kwa Yesu kunaondoa Moses. Moses alifufuka kwa sababu Yesu amekufa. Mimi kama Yesu hakukufa, Moses pia angekuwa hell. Amen? Sababu wakati ule hell ilikuwa pamoja na paradise, zilikuwa chini. Jina la Bwana lisifiwe. Lakini kwa sababu ya kukuja kwa Yesu, Yesu akabadilisha kila kitu. So Moses alikuwa tumaini yake ilikuwa kwa nani? Kwa Yesu. Abraham tumaini yake ilikuwa kwa nani? Kwa Yesu. Wote walikuwa wanaangalia Yesu atakuja lini. Amen? Hallelujah. Biblia inatuambia even wanyama walikuwa wanagoja the manifestation of the sons of God.
wanyama wa porini walikuwa wanangoja wale watu wataitwa watoto wa Mungu, watoto wa Mungu. Imagine what a wonderful we are in Christ. Amen. We are sons of God. Amen. Hallelujah. When we know that we are saved, we need to have this truth in our mind. Tunapata hii ni kitu ya kujua. Hii ni kitu unafaa inaingia inasink ndani yako. Yaani wakati uliokoka inafaa kuingia ndani yako. And you feel joy. Hallelujah. You will feel peace. Ile peace haipeani na dunia. The peace that comes from God. Amen. Yesu wakati alifufuka aliwaambia wanafunzi wake aje. Ile kitu niliwaachia, I leave peace that you cannot find in this world. Ile peace na Kiswahili. Amani. Ile amani ya mwezi pata kwa dunia. Hiyo ndio nimewaachia kwa sababu nyinyi ni watoto wa Mungu kuanzia siku ya leo. Hallelujah. And everyone that believe me, I give him power to become son of God. And today we are sons of God. Amen. Kitabu ya Galatians inatuambia tusirudi kujiita servants. Hallelujah. Because we are no longer slaves. Hallelujah. Sisi si watumwa tena, bali ni watoto wa nani? Wa Mungu. Lakini unapata ile kazi tunafanya na ile mindset tuko nayo kwa sababu hatujasoma vizuri. Kwa sababu hatujui kama tuliokoka. Amen. Tunaishi tu hivi. Bado tunaishi kwa ile bondage. Lakini hiyo unajua ile naona. We see because by the way unajua Biblia inasema wale watu wanaona kwa sababu wanadha. Wale watu wanaonanga kwa sababu wanadha. Wale watu wameokolewa hawaoni. Ni vipofu. Yaani hawajui dunia. Yeye hata nakwambia dunia inaharibika wapi? Wewe ni kipofu. Sababu kipofu ni yeye ameokoka. Amen. Yesu aliwaambia hivyo. Kama mnaona ni kumaanisha kuna dhambi. Wakati mtu wa kwanza mwenye aliona ni nani? Ni hivi. Wakati aliona hapo niko uchi. Aliona kwa sababu wewe tena nini? Yes. When your eyes are inaona dunia. Jiulize, am I saved? Yes. I have eternal life? Yes. I'm a son of God. Sifai kuona. Hallelujah. Wakati unaona kwa sababu bado kuna dhambi. Bado conscious ya dhambi iko kwa akili yako. Ndio maana unahitajika kujua ku have the knowledge of truth. Help you know the truth. Rise itakuondokea. Yaani unaona hizi zile maneno mbaya zinafanyika ndani ya maisha yako. Ile dhambi unaweza taja useme nilifanya dhambi pale nilifanya hapa. Inafanyika kwa sababu hujajua ukweli. Ukijua ukweli ile dhambi inakuondokea. Kwa sababu dhambi ni ya nani? Shetani. Ukikaribia Yesu anafanya nini? Unakaribia Mungu kupitia nini? Kujua ukweli. So wakati unajua ukweli shetani anafanya nini? Hey, hallelujah. Amen. Siku ilikuwa na giza usiku. Wakati mwangaza ulianza kukuja giza ilienda wapi? Ilitoweka pole pole. Amen. That's what the gospel did in your life. Because the gospel is the right. Amen. Inakuja kuleta nuru juu ya maisha yako. So wakati gospel inaingia, when you continue believing, macho inafungika ya dunia, inafunguka ya kiroho. So unaanza kuona shetani akipita pale itakwambia, huyo ni shetani. Paul alisema siku moja, na mchunge, mkae makini kwa sababu sometimes malaika wanaweza kutembelea. Unaweza ona malaika aje na malaika ako in spiritual world. Lazima ukue uko umefunguka sana macho ya kiroho na macho ya kimwili inafungika. You should crucify your body day after day. Hallelujah. For your eyes of the spirit to see. You need to close the carnal mind. Jina la Bwana lisifiwe. Is it good? Yes. Hallelujah. Tumerani kitu. Amen. Na tumesoma tu sijui hata siku tano 1:8 ya hiyo topic. Hallelujah. We have a lot to cover on that topic. How to know you are saved. And when tukimalizia hiyo topic, tafadhali wakati tutamalizia sababu it will continue inside this. Amen. Utakuja kuona you are totally different na watu wa dunia. You are totally different. Vile dunia inasema si kama sasa dunia inasema COVID, wewe unasema Yesu. COVID Yesu. Kwa sababu wewe ni wa upande wa hii. Yes. Na COVID ni physical. You are in spiritual
Kumbuka macho yenye inaona ina dhambi. Mimi lazima tuwe hii dhambi tunaona. Hiyo conscience ni kitu ile inakwambia. Kikuyu tunaita dhambi. Amen. Na dhambi iko na ndoa ya all. Todo dhambi ndio kitanena. Dhambi tikidogo ya kiroho. Dhambi ile foro kinyo wa dhambi. Mkona dhambi itakuwa na kitu. Na mwishuko. Niki todo dhambi ile itakuwa na mwishuko. Nikugati dhambi ile ni occupy to kana ni meretio ni roho mutheru. Hallelujah. Ni merie. Todo roho mutheru kadinyo wako mona jini. Dhambi ile ndai. Hallelujah. Dhambi ni conscious. Conscious ya rutire wira ritaria mbere in Genesis 1. Amen. In the garden of Eden. Conscious. Adam atorana conscious. Hallelujah. No, riria mehia mokire. Riu tirabatara that conscious. Turabatara the Holy Spirit. Amen. Nigetha merie dhamiri citu. Nacio dhamiri icio ciarĩ citu riu ri ituĩkaga theru torerwo mutheru. Mutheru. Arigeti. Amen. Hallelujah. So ahonoki mathia na dhamiri mathiana. So ndugacoka kwĩra andũ atĩ dhamiri yakwa nĩ kũrega. Ngai nĩ akanirie ngĩrĩ gũkũ. Angĩkorwo wĩ gũkũ kĩ maũndũ Ngai nĩ maũndũ mothe. You should know all things. Kĩrĩa gĩtũrimitaga kũmenya maũndũ mothe. It's only we have not come to the knowledge of truth. When we come to the knowledge of truth, all things. Hallelujah. Because God is a spirit. Is a spirit. You can know all spiritual things. You can discern the spiritual things if you are born of spirit. Hallelujah. Tumepata hiyo. Are we getting? Yes. Amen. So tunafaa kusoma sana. Umeona sasa ile point nilikuwa nawaambia. Kama uliokoka na uendelee na masomo ni kumaanisha utadidimia na utakuwa ukijua. Kwa sababu shetani unalala wewe na Biblia lakini usome wakati unaomba ndio unaishi. By the way, msirudi kushika Biblia wakati mnaomba. It will make you easy to read the word of God. Inawafanya. Mama Jini, unajua kitabu tulikuwa kwanza nilikuwa pale Kasarani. Nilikuwa tumechukua Biblia. Yaani ikikosa naweza Biblia ya madhabahu iko wapi? Ili upate uweka wapi? Ili si eti ni vibaya. Amen. But it is like ina kitu inaingiza. Haiwezi ingiza ikiwa imefunikwa. It will help you. Itakusaidia wakati umeisoma. Ukiishika tu shetani atakuchapa makofi mingi sana ukiishika hivi. Amen. Naye atakushika na kupiga hivi. Hallelujah. Unajua kitabu tulikuwa tunadanganywa hata Biblia hata ichomekaji itachomeka sana. Si uchome hizi zote zitachomeka. Hakuna kitu iko hapa. It is only the paper and ink. Amen. It will provide it will benefit you when you read the message. Hallelujah. Hiyo ndio tofauti. Si kushika Biblia. Naenda kanisani niko na Biblia na mara ya mwisho kuifungua ni mwaka ukipita. Amen. Haina haja. Amen. We make our Bible useful to know the truth. Hallelujah. And when we know the truth, we will be free indeed to all things. Amen. Hakuna kitu kingine itakufunga. Kama kuna mtu alikuwa anakufunga, achana na huyo mtu, acha kuombea huyo mtu. Basi kama kuna mtu alikuwa tena kusengenya huko na alikuwa anakuroga pale na mwingine alikuwa anakuachia kasi pale, achana na wao. Acha kuketi na wao chini. Amen. Know the word of God. When you know the word, you are free. Hallelujah. Wale hatu huko mnaongea na wao kwa sababu walikuwa adui yako. Unamtembelea. Mama Jimmy kama alikuwa anakuroga. Unajua urogi huko. Si eti ni kitu. Iko by the end real. Amen. Kwa sababu shetani si yako. Hata urogi. Lakini ule mtu alikuwa anakuroga wakati huko umeokoka. Ukiokoka utaenda kwake na upige chai. Na kwanza unaenda choo, unaiacha kwa meza ukijua nawe unakuja unakunywa na sasa amen umebarikiwa. Haiwezi kufanya chochote because you have Christ in you. Amen. Mtu anaweza roga Christ. Anaweza kuroga akiwa ndani yako. It's only the mindset. Hallelujah. Because you don't know the truth. Tumefikisha hapo. To know the truth. When you know the truth, you will be free indeed. Hallelujah. Unatawala. Bwana asifiwe. Mimi unajua sometimes I feel like
Sijui kama wale wanasikianga hivyo. Hai, yaani unasikia ukaigua hiyo ndo utari huko thĩ. Naona hii kwina maundu marihito muno mchungaji ihinda rĩrĩ. I know biashara itirathiĩ we. Najua hatuna pesa. Amen. Lakini hiyo kukosa pesa unaweza ona ni kisifu sana, na saa hiyo niko na bao. Sababu si bao inafanyanga ni abudu mimi. Na abudu kwa sababu kuabudu ni mila na desturi yangu, kwa sababu mimi ni wa Mungu. Ni wa Mungu. Amen. That's how we should be. Hallelujah. Unajua wakati disciples walijua hivyo, kila mtu aliuza vitu zake. Sababu walijua all is vanity. And as Jesus, as we see the day approaching, all shall be vanity in less than 10 years. Utajaribu kuzikumbuka mali yote ulikuwa. Si kuna tajiri alikufa. Anaitwa Jojo. Alimaliza siku moja. Alichomwa na akasaulika. Na ni tajiri Charles Jojo. Mlimsikia? Si tulikuwa tunamsikiza sana nyakati za Moi. Si ni kweli? Alikuwa tajiri kupindukia wakiwa na akina wote. Wote wako wapi? Kuna mtu ana utajiri. So unafaa kuangalia utajiri na uangalie Jesus, the knowledge of truth. So it can cost you all your life to have the knowledge of truth. Meaning unaweza kila kitu yako kutoa ili upokee the knowledge of truth. So ili tusikuje kusema unajua hiyo siku ndio kazi inashika. Hiyo siku tunafundishwa ndio kazi. Usijali. Umeajiri. Lazima utumikie uajiri wako. Amen. Lakini hii mind ikuwe kwa akili zetu. Amen. Na hata wewe ukiweka hivyo, huo mwajiri wako ukimwambia Wednesday I go to fellowship, atakuruhusu. Mungu anatawala. Believe God. Amen. Na Mungu, all things are possible in God. Ile kitu unaona tajiri wako ni mgumu sana, hawezi kupatia ruhusa ya kuja kufundishwa neno ya Mungu. Atakupatia. Not by himself, by his understanding, but God controlling him. Amen. Because everything is possible in God. Ni vile tu hatujapata hiyo wewe. Bwana asifiwe. Amen. Simbarikiwe sana. Na nimefurahia.